Swali letu la nne ambalo ni la mwisho kutoka na mafundisho yetu ni lini. Je, ni lini utakapo ondoka kwenda kushiriki injili? Ni lini utakapo ondoka kuomba? Ni lini utakapo kusanya watu ambao umeshiriki nao injili? Kujibu swali hili, leo tunaangalia masomo letu la leo ambalo latoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 hadi 29. Somo hili lazungumzia wajenzi wawili. Wajenzi wawili ambao walijenga nyumba zao. Na Yesu anasema kwamba palikuwa na mmoja aliyekuwa na hekima na mwingine hakuwa na hekima. Na hekima hii ilikuwa inapatikana kwa kusikiza na kutenda. Kusikiza na kutenda. Ambaye hakutenda kama alivyoagizwa aliitwa mpumbavu. Aliyetenda kama alivyoagizwa aliitwa mwenye hekima. Kwa hiyo, kwa masomo yetu ambayo tumesoma, tunataka kuenda katika maeneo matatu ambayo yatatusaidia kuhesabika kuwa watu wa hekima. Na itatusaidia kwa kufanya makusudi ya kutenda kama vile Kristo anavyotuagiza. Eneo la kwanza ambalo nataka tutizame, ili kwamba kujibu swali letu, ni kwamba ni lini utakapo omba? Ni lini utakapo omba? Je, ni lini utakapo omba? Kwa kuomba, sali au kusali. Ili kukua na ufasaha ama uhakika, tenga muda. Kwa mfano unaweza sema ya kwamba nitaomba kwa kila siku saa 12 ya asubuhi. Saa 12 asubuhi. Na je, unajua waombea nani? Unaombea watu na miji ambayo unakusudia kufika, kuwafikilia na injili. Watu na miji ambao unakusudia kuwafikilia na injili. Swali, jambo letu la pili ni kwamba, je, ni lini utakapo shiriki injili? Ni lini utakapo shiriki injili? Lini utakapo shiriki injili? Je, ni wakina nani ambao unashiriki nao injili? Watu na miji ambao uliandika hapo awali tukianza mafundisho yetu. Enda na kutenga muda na siku. Muda na siku ambayo unakusudia kushiriki injili. Jambo letu la tatu ni kwamba baada ya kushiriki injili kwa manyumba na watu, jambo la tatu ambalo litafanya tuwe wenye hekima ni kusanyisha. Kwa hivyo ni kusanyiko. Kusanyiko. Je, ni lini utakapo wakusanya watu ambao wamemkiri Kristo na kuwaleta kuwafanya kuwa pamoja? Ni lini utakapo wakusanya? Madhumuni ya kuwakusanya ni ili kwamba upate kuwafundisha maswali haya manne ambayo tumejifundisha leo. Maswali haya manne ambayo tumejifundisha leo. Kwa hivyo, endelea utenge muda, weka tarehe, ni lini utakusanyika na wao, kama mwezi kutoka sasa au wiki kutoka sasa baada ya wewe kushiriki injili. Alafu baadaye omba kwa sababu ya kutenda maneno haya yote, ili kwamba uhesabike mtu
mwenye hekima. Asante sana.